Dear viewers, welcome Mtume TV. Jesus is coming back again. Inasemaje? Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Komea tu hapo, kwa sababu leo tuko sehemu hiyo hapo. Watapanda juu, lakini hawaendi kwa kutumia lift yoyote ile. Watapaa kwa mbawa za tai. Tai ni ndege. Acha hii ni fundo tu limefundwa hapa, lakini tai anayetajwa pale ni tai ndege. Ndiye ndege mwenye aliye mkubwa anayeruka. Katika ndege wanaoruka anatajwa huyu, lakini wanaweza wepo ukubwa wake hasa sio uzito wake. Wakitaja ni ndege mkubwa anayeruka, wataji uzito. Wanataja kwamba tai ni mkuu wa anga, ndio mfalme wa hewani. Kuna wanawataja wafalme watatu katika wanyama. Moja anatajwa simba, mfalme wa nyika, king of the jungle. Kwa hiyo sio kwamba simba ndiye ana ubabe, labda unamlinganisha na tembo na nini, lakini kwa sababu alivyo smart na alivyo simba polini, anatishia paka wanyama wenye ukubwa, wenye uzito na kilo, lakini anaitwa king of the jungle, simba. Na huyu pia ndiye unakuta Mungu anajitambulisha, simba wa kabila ya Yuda. Yesu Kristo anajitambulisha. Kwa hiyo anapojitambulisha vile anazungumzia uwezo, nguvu. Lakini pia wanayemfahamu wanadamu kwamba naye ni mfalme, ni mtawala. Wakienda majini wanasema papa ni mfalme wa majini. Mbabe kule ndiye anayetajwa kule. Lakini tai, an eagle, king of the air, mfalme wa hewani. Ziko sifa anuai mbalimbali, lakini Mungu anapoleta kielezo akitumia tai anakuwa maalumu kabisa, kwa sababu hataki afahamike. Bwana ajieleze kwa namna nyingine ya yule ndege, ingawa haina nani, lakini anataka wasomaji wa Biblia wamfahamu kwa namna hii. Akitaja tai huwa hasa anataja mwendo, anataja uwezo, uimara dhidi ama kukabili dhiki, shida, kizuizi, changamoto, tatizo. Kwa sababu tai kuna maeneo makubwa manne. Wani yaseme kidogo kwa haraka hapa katika tai. La kwanza ni maono. Macho yake yanaona kilomita nyingi zaidi kuliko mwanadamu. Sio tu yanaona, lakini ya kimoja kabisa, akiwa mbali kabisa ana uono mara 8 zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo angalia distance, umbali unaona wewe, na namna ya kusema hiki ni hiki, hiki ni kile, uzidishe mara 8. Tai anaona hivyo. Kwa jicho lake kwenye upande wa lensi yake, namna alivyoumbwa na Bwana ni ajabu. Anaona mbali kuliko mwanadamu, na anaona kwa wazi kuliko mwanadamu 8 times. Tai. Jambo la pili ni kucha zake. Kucha zake zina nguvu kweli kweli. Akishika, nguvu zake kwenye ile miguu ya kushika zile mawindo, usifikiri utatereza. ni zaidi ya ndoa.
Kwa hiyo Mungu anapojitambulisha kwa tai, hataki tuende kwenye kucha. Kwa sababu wewe ukashikwa na tai kwenye kucha na ukabaki mzima. Mungu anapojitambulisha kupitia tai, haelekei upande ule. 3 ni mdomo wake. Mdomo wake na uko namna hii kwa ajili ya kurarua ngozi yoyote ngumu, anapenya mdomo wake. Halafu 4 unazungumzia juu ya mabawa. Sasa mara nyingi Mungu anapojitambulisha kwa tai, anazungumzia mabawa. Tai akinyoosha bawa hivi na Rahuku akanyoosha, umbali kutoka mwisho wa lile bawa na mwisho wa hili bawa futi 9. Wanaanzia tai, anaanzia futi, kwa sababu ziko species zaidi za tai. Wako wanaishia futi 7, wako wanaoenda futi 8, wako wanaenda futi 9, kwa sababu kuna aina mbalimbali za tai. Kwa hiyo 7 hadi 9. Na mwanadamu wa sasa hivi mrefu, akiwa mrefu na futi 7. Ndio maana ukiangalia majeneza mengi, angalia urefu huu. Kwa hiyo tai akinyoosha hivi, nazidi kimo cha wanadamu futi 7 hadi 9. Wengi tuna 5 pointi. Sihangaiki, ujua tu wengi tunaishia hapa. Ndio maana Adamu alivyoumbwa na sasa, maana kama mrefu wa sasa hivi anaingia kwake zaidi ya mara 2, anaenda mara 3. Maana yake akija leo anakuwa mwenye mahitaji maalum. Hakuna kiti atakalia, kitaharibika. Hakuna kitanda atalala, ataning'inia kule mpaka na huku. Hakuna gari atakaa, maana mlango wenyewe ni wasisi wenye mahitaji maalum, lakini sasa Adamu tutamfanya mwenye mahitaji maalum. Hakuna kiatu atavaa unachovaa wewe. Kila kitu hawezi. Ule mlango nao sema ni mlango mrefu, atabidi ainame. Yaani sisi ni kituko. Ukiangalia mtu ana miaka 182 halafu hajaoa, unasema habari za Metusela. Kina sisi sasa watu tuna familia mpaka tumeshakoma kuzaa, na miaka yenyewe ni mingapi basi? Alafu unaambiwa Hawa alikuwa anavuka bega la Adam kidogo. Wewe ukimwangalia, alafu maumbile yao yanauiana sawa, si wamenenepea ovyo. Hamna. Na maanisha kwamba naumbile limepishana pishana. Hayo yote usihangaike, Mungu akija atakaa vizuri. Maana hakuna aliyechagua awe hivyo. Hata hivyo kila mtu ilikuwa jikuta umezaliwa na wale wazazi hivyo. Kwa hivyo ndivyo unaona inafanyika. Kwa hivyo anakuwa mrefu kiasi hicho, akitanua mbawa zake. Na anapofanya hivyo, upepo anaojaza na mwendo alio nao sio wa kawaida. Ni ndege ambaye anajua kutumia matumizi vizuri ya nishati yake. Kwa sababu mara nyingi akiwa kwenye mwendo hafanyi hivi. Hiyo ni katika kugain kwanza momentum. Kwenye physics anapogain maana yake ni kama anaanza gear ya kuondokea. Ila akikaa hivi sasa, ndio maana Biblia inasema na mwendo wa tai angani. Kati ya vitu ambavyo Suleiman ameandika, anasema na vishangaa namna gani tai anaenda lakini ametanda tumbawa hivi. Ni waajabu kweli kweli yule ndege. Kwa hiyo Mungu anapotaja juu ya tai, anaenda kwenye upande wa mbawa. Na ni kwenye mbawa anapotaja, anaeleza kujali kwake anavyofanya. Ndio maana kwenye ile kitabu cha Kutoka sura ya 10 na ule mstari wa 6, mstari wa 4, walipofika Horeb, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mumeona nilivyowachukua katika mbawa za tai nikawatoa Misri ili muje kwangu mimi? Mumeona? Kwa sababu tai anapobeba watoto wake habebi kwenye kucha. Kucha zinabebwa kwenye mawindo yanabebwa na kucha. Akibeba watoto anabeba kwenye mabawa.
ndivyo anavyofanana tai. Kwa hiyo Mungu anasema mmeona, nimewaweka kwenye mabawa. Na mara nyingi anapoweka kwenye mabawa yuko kwenye training, anafundisha. Kwa hiyo wale wabakini wakishakuwa akagundua ameongezeka, anawaweka kwenye mabawa, anaenda nao juu kabisa, alafu anachomoka. Kisha chomoka, anapapatika yule kina, anapapatika, akiona anaenda kujigonga, anaenda tena chini kwa kasi, anatua kwenye mabawa. Yani training ya tai ni ajabu anapomfundisha kuruka. Lakini angalia, anambeba kwenye mabawa mara salama, na anahakikisha huwezi kudondoka, maana nimeweka wing yangu, nimeweka bawa langu. Hicho ndicho anasema, niliwachukua kutoka Misri, sio kwamba peleka nchi ya Kanaani, ila niliwalete kwangu mimi. Hiyo ndivyo aya inavyoeleza, niliwachukua niwalete kwangu mimi katika mbawa ya tai. Sasa hapa Isaya anarudi kwenye wazo lile lile, wale wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa za tai. Kueleza kidogo hapa sifa ya tai ambayo anapomwambia Isaya na anaitumia hapa, Isaya alielewa ni hivi. Anazo sifa tatu muhimu sana kwa pamoja. Anatumika kama ishara. Ya kwanza, ishara ya nguvu. Ya pili, ishara ya uhuru. Ya tatu, maono. Nguvu kwa maana strength, yani uwezo wake, kwa sababu ya walionayo. Ana uwezo wa kufanyaje? Tai anaweza kupasua katikati ya dhoruba. Dhoruba sio kitu cha kawaida, hiki kimbunga cha mchera ambacho unaona kama kuna moto, tufani. Kama ningeeleza tunasema tufani, in the storm. Yani tai anaweza kupambana akapita kwenye dhoruba. Ndio maana nguvu zake, yani uwezo ukaleta dhoruba na ukazuia tai asipenye. Uwezo wake wa mabawa yake jinsi alivyo ni uwezo wa kupenya kwenye dhoruba. Lakini kwa nini anazungumzia habari ya uhuru? Freedom. Uwezi ukamweka tai kizuizini. Ndio maana dhoruba kwake ikija haiwezi mshusha chini. Tai hawezi kuwa chini ya kandamizi dhoruba za maisha, ila badala yake ona cha ajabu. Tai ana kitu ambacho nimestadi nikashangaa. Tai huwa anajua dhoruba inakuja kabla haijatokea mbele ya macho yake. Namna alivyoumbwa ni ajabu sana. Iwe ni Katrina, ile hurricane, iwe ni kimbunga gani, vile ambavyo unasikia serikali zinatangaza katika zile nchi za wenzetu, inabidi waende kwenye nyumba kama vile wako kwenye sero, chumba cha ndani, kwa sababu vimbunga vile vinavunja nyumba, vinavunja kila kitu. Wanakushauri ukaende chini ujifiche, hasa kwenye nchi ambazo vimbunga vya namna hiyo vinapita. Tai anapata kabisa taarifa mapema alivyoumbwa kwamba kuna dhoruba